What's up guys, I'm back again with another interesting video. Kama K, this is King J Media. Na nimepatana mwana biashara fulani hapa hivi anauza vitu zenye na ambazo ni very interesting na ni vitu zenye najua ya kwamba ni vitu unahitaji na ningetaka tu niingie hivi kwanza tuongee na yeye. Kwanza atuambie venye kunaenda na like venye anauza. You just come with me. Mambo. Umeitwa nani? Naitwa Trufosa. Aji? Trufosa. Trufosa. Wow, ni vizuri uko na jina poa sana. Alafu tumepita hapa hivi kwa hii biashara yako tukapata uko na vitu zenye ambazo unauza na ni vitu zenye tunahitaji, like unapata kuna watu wanahitaji vitu mob sana zenye unauza hapa hivi. Na ningetaka kwanza utuelezee like unauza pesa kama ngapi ndo in case kuna mtu anahitaji anaweza labda kama kwa kwako hivi akupigie ama mjue venye mtasoti juu utarudi kwa simu namba zako za simu ni sawa? Sawa. Si ukuje hapa kidogo. Okay, meza kama hii TV stand unauza pesa kama ngapi? Kama hii natoka 10K. Hii natoka 9.5, ni 4 feet. Negotiable ama? Negotiable. Na hii side ingine ni yako ama? Side ingine ni yangu. Okay, kama hii nani? Hii natoka 12K. Na mbona inakaa hii? Hii ni 2-in-1. Like unaweza toa hii, bado unganishe ikuwe meza ingine. Unaweza ifanye ikuwe meza ingine. Meza ingine ya ukileta zile hapa inakuwa meza. Okay. Bado ni stools, you can sit on them. Mtu akiwa anatumia hii ikiwa kwa nyumba unaweza toa hii kwa balcony utumie like ni kama stools lakini ni meza bado. Oh, yeah. Ni vizuri sana. Multi-purpose, yeah. Okay, ni vizuri sana by the way. Yeah. Twende hapo hivyo next, kuna meza kama hii, meza kama hii inauza pesa. Meza kama hii ni 15,000 iko meza na stool mbili. Kama hii ni 18,000. Kwa meza na stool mbili ikiwa na stool ina 25,000. Na maua kama hii umeekelea hapa ni kuuza unauza ama? Yeah, hii ni 1,000. 1,000. Yeah. Okay, ni negotiable hizo vitu zote ni umetuonyesha ama ni si bei ya kuongea? Okay, alafu hapa ndani bado kuna meza kama hii nayo tena uko nayo hapa hivi ni pesa kama ngapi? Hii stand mrefu inatokanga 15,000 negotiable. Hii ni 12,000. 12,000 yeah. Negotiable pia. Yeah. Si tuingie hapa hivi ndani? Aha, nayo hii ni hii kiti nayo inaitwa jina yake ni gani? Inaitwa Hell Seat. Hell Seat. Yeah. Uh-huh. Ni 5-seater. Ni 5-seater. Yeah. Unauza pesa ngapi? 45,000. 45,000. Okay, na kwanza kidogo kabla tuende sana, stool kama hii ikiwa peke yake hivi ni pesa ngapi? Hii ikiwa peke yake ni 3,500. 3,500. Wow, unauza bei poa sana. Alafu turudi hii side nyingine na kiti kama hii nayo inaitwaje? Ini? Ini 3-seater, but for now iko 7-seater. Mm-hmm. Inaitwa kangaroo. Tunaweza enda kwa hizi 7-seater. Inaitwa kangaroo. Oh, kangaroo. Ni vizuri. Sasa inakuja 7-seater, si ndio? Yeah, ikiwa 7-seater and 70,000. Mm-hmm. Negotiable. Negotiable pia. Yeah. Okay, okay, ni vizuri sana. Na labda mtu tuseme akuje na design ya kiti, akuje na design ya kiti, labda amepiga picha, mnaweza mtengenezea ama kunaendanga? Yeah, tunaweza mtengenezea. Mm-hmm. Design yake, color yake, like those are samples. Okay, let me see. Tuko na gray na anataka color yake tofauti. Uh-huh. So hapa tunamuonyesha material samples. Uh-huh. Ana choose ile material anataka na color. Uh-huh. Then tunamshonea. Na akikuja na material yake. It's okay, tunashona bado. Na hiyo labda akuje na sample ya material, hiyo material bado mnaweza enda kwa ground kuitafuta. Yeah. Okay, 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 ni vizuri sana. Na alafu labda mtu amenunua kiti hapa, like services zenyu zinakuangalia kama gani? Mambo na delivery ama like kunaenda? Yeah, delivery, we normally do deliver at a cost. Mm-hmm. Yeah, kulingana inaenda wapi. Kama ni inu moja, lower cost. Mm-hmm. Kama ni mbali, hivyo hivyo. Na labda mtu wako Nakuru na anataka hiyo kiti itoke huku Nairobi iende Nax. Like sasa zile mna share expenses ama inakuwa yeye ajilipia yeye peke yake mwenyewe? Sasa kama kiti inaenda Nakuru, tunatuma na parcels. Mm-hmm. But kuna cost kwa pande yake na pande yangu. We can cost share. Okay, okay, ni vizuri. Na labda hii biashara umefanikiwa kuifanya kwa muda kiasi gani sasa hivi? 2 years now. Umefanya 2 years? Yeah. Okay, na unaionaje like inakupelekaje? Unahisi kana kwamba unaweza iacha ama bado unahisi kuendelea? Nitaendelea. Unahisi kuendelea? Yeah. Okay, okay, ni vizuri sana by the. Na okay, like ili kwa ndoto yako kufanya hii kazi ama ulijipata hapa kwa challenges za kimaisha? Napenda kuifanya sababu interior design is my ulisomea? Ulisomea ama? Sijasomea but napenda. Wewe ulikuwa umesomea nini? Okay, professional nimefanya social work and community development. Nimegraduate. Nili graduate. Bado uja drop out? No. Okay, okay, ni vizuri sana by the.
Alafu hii kazi nikuipenda, unaipenda tu hivi? Nikuipenda, naipenda na ni biashara. Uliipendea wapi? Labda ni mtu mlikuwa mnafanya naye akafanya uipende, ama babako, ama like uliendaje ukaipenda? Juu unajua tujazoea wasichana wakati tuna grow wakifanya vitu kama hizi, like za kusaidiana na baba kuunda vitu kama hizi, ama kuliendaje ukaipenda? Mimi ni mtu napenda interior design, in short kupanga nyumba nini nini. Sasa vile nilipenda hivyo, nikakuwa nanunua viti nini nini, nikajipata niko kwa hiyo biashara. Ukajipata uko kwa hiyo biashara, yeah. Okay, na labda umefanikiwa kuwa na kama bwana hivi ama bado? Ako. Oh, uko na bwana? Yeah. Na watoto, una watoto kama wawili? Watoto wawili, yeah. Wow, ni vizuri sana by the way. Yeah. Tunashukuru by the way kwa muda wako, na labda tuseme umewahi fanikiwa pata nafasi labda ya kupanda kitu kama ndege hivi ukasafiri ngambo? Bado. Bado hujafanikiwa? Wow, na nimependa smile yako. Wow, by the way, alafu si utusaidie kwanza namba zako za simu kabla tuende sana. Namba yangu ni 0720 892 461. Yeah. Alafu mbona unacheka? Ni yule mtu anakuchekesha? Usijali. Okay, alafu labda umewahi jipata ukiwa tuseme umeshikwa hivi ukajipata kama jela hivi ukitumikia kifungo? Haijanifanyikia. Haijawahi kufanyikia. Yeah. Na umewahi chukuliwa na mtu labda kitu kama P3 hivi ama? No, bado. Na umewahi chukuliwa? Mimi bado. Oh, bado hujawahi chukuliwa mtu. Yeah. Okay. By the way, tunashukuru kwa muda wako. Na tunashukuru sana by the way. In case kuna mtu yeyote mwenye atahitaji, umepeana namba zako za simu, si ndio? Yeah. In case kuna mtu yeyote mwenye namba anahitaji kitu hapa na ni kitu yenye namba umeona inaweza kusaidia, unaweza piga simu yake, muongee bei, hata unaweza bargain. Na kama mtu anahitaji labda kukuja kununua kitu na ana pesa zote cash, like mnakuanga na ile malipo ya polepole ama kuna ndani? Yes, hiyo iko, mtu unalipa kitu polepole. Mm-hmm. And then when you clear ndio unabeba. Oh, wakati mtu ameclear ndio anabeba. Yeah. Na umesema mtu mwenye ako within mnamdelivia kitu? Yeah, we normally do deliver. Oh. A very small cost. Oh, ali mtu mwenye yako within. Mtu na mtu ana kadoni. Mtu ana kadoni tuna deliver. Mnaweza, kwa hivyo nikiwa like mnaweza niletea kiti nikinunua hapa, mnaweza niletea hapa kwangu down home. Yeah, okay. Okay, yeah. Ni vizuri sana by the way. Tunashukuru kwa muda wenu guys. Thank you for watching and make sure you subscribe.